Mwaho wa Rinda Mwananchi urugamirie mihang'o kiharo-ini kia Maremba kaunti-ini ya Kakamega na kuguciriria mugagaca wa arumiriri aria makwetereire ta karithia kiuma Ruraya. Ona thengia wa riera ria wagagu riria rikurokete, mageria ma guthatia mucemanio uyu na ndogo ya guita maithori ni maringire ihiga. Leo hatutupii polisi yoyote mawe, wacha watupe tear gas, tunazima kama bangi ya jana na mkutano unaendelea. Atongoria aya ni mokireire thirikari ya President William Ruto ni mageria make ma gukiria thauti cia mung'ethaniro, o makiuga ona manyitwo tunua makwaria na cieko. Tuliweka mkataba na baba Raila Amolo Odinga ya kwamba utaheshimu haki za watu kukutana kwa amani jinsi ambavyo tumekutana hapa. Kwa nini unatutupia tear gas? Tear gas haiwezi maliza, nyuki haiwezi maliza, maji moto haiwezi maliza, serikali haiwezi maliza, lazima iendelee leo. Igoro wagu atongoria aya ni makomithitie tharikira cia arumiriri ao hindi ya micemanio ya ica ikuhi ari gikuo kia Vincent Ayamu Otieno taoni-ini ya Gitengera, makienda abitha uria wamuragire atacokerio makinya ma kiwatho, kwaga uguo bururi urugame ni mirurungano. Sema kwamba Ruto 2027 lazima aende nyumbani, na nasema hivyo kwa sababu ni hii imenituma. Ruto, nini itakupatia karo ya shule? Nini itatoa SHA? Nini itatoa SHA? Vijana ria, vijana ra. Kwa hivyo maandamano mzuri au mbaya? Maandamano mzuri au mbaya? Wangapi wanasema maandamano? O atongoria aya ni mokirire mutongoria wa kiama kia ODM Oburu Oginga, makiuga ni aracuhia ikiro cia kiama kia ODM, kuona o mangiorio mwaka wa 2027 ODM ibatie gukorwo mbitikaine ya thingira wa iregi. Oho makiuga Oburu abatie kuneana utongoria wa kiama kuri ayuthi aria mena uigo wa nyama, kuona ona Wainaga ni eroragira. Ati ODM hatutaki kuwa president. Anasema ODM hatutaki deputy president. Tunamwambia leo tukue Kakamega, ODM iko na viongozi wametosha kuwa rais. Watu wachie party. Tunataka Joshua aliye na nguvu. Do you want a strong Joshua or a weak Joshua? Atongoria maugite matikurenga mwaki ona hanini na maguthie na mbere na guthiururuka guothe bururi-ini. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gitonga wa Wambui.